Mwanafunzi mmoja wa kike kutoka eneo la Kuno katika kaunti ya Garissa anapitia machungu ya maisha baada ya kupata ugonjwa wa fistula miaka kadhaa iliyopita. Licha ya kukumbana na unyanyapaa miongoni mwa wanafunzi, msichana huyo ametoka familia masikini. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Mbalambala, kaunti ya Garissa. Alfajiri na mapema, tunakutana na msichana tuliombandika jina Sadia, akiwa katika pilka pilka za kuandaa kiamsha kinywa kwa wadogo wake nyumbani. Licha ya kutekeleza majukumu ya nyumbani, Sadia ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Kuno amepata ugonjwa akiwa mdogo, ugonjwa ambao sasa unazidi kadri ya umri wake unavyosonga. Wakati mwingine nasikia uchungu kila mahali, sana sana usiku, haja ndogo pamoja na chembe chembe za damu. Hivi imekuwa mazoea tangu kitambo. Alijaribu kutafuta matibabu hospitalini lakini hakufanikiwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Kinachomkeketa maini zaidi ni kila anapokaa darasani na kwenda haja ndogo bila kujizuia, huku watoto wenzake darasani wakimtania kwa hali hiyo. Wananitanga urtoi, yani mwenye anatoa harufu mbaya, na mimi sina makosa. Hii ni mpango ya Mungu. Sijui niwache shule ama nifanye nini. Ugonjwa huu umeripotiwa maeneo tofauti hasa katika jamii ambao mara nyingi wanaamini hospitali haina tiba ya ugonjwa huu na badala yake kutumia dawa za miti ya asili. Most of the mothers end up becoming depressed. Most of them they become neglected. Even some of them the husbands might divorce or they feel insecure and they become withdrawn from their social life. Serikali ya kaunti ya Garissa kupitia Wizara ya Afya imetangaza wiki moja ya matibabu ya bure kwa watu ambao wana ugonjwa ya fistula. Kampeni hiyo itafanyika kuanzia tarehe 26 hadi 30 mwezi huu katika hospitali ya rufaa ya Garissa na ile ya Dadaab, ambao waathiriwa kama kina Sadia ni miongoni mwa wanawake na watoto wa kike ambao wanatarajiwa kupata afueni kupitia mpango huu. Hamza Yusuf, KTN News, Kuno, eneo bunge la Mbalambala, kaunti ya Garissa.